usitake mtoto wa dandu jina kubwa najulikana kama Nyerere milele na milele ulimwenguni kote nikifa leo ama kesho ni wengi watalia kusikitika mtoto katutoka jina litabaki tena kwa haki kwenye makumbusho na vitabu vya kumbukumbu maswali mengi bila kupata majibu walinisema sana bila aibu kweli si uongo kubeba jina mtoto wa dandu si kazi ndogo mwana tope hasira za nini we bwana wataka kuniua bure bwana yule si wako nami si wangu chuki ya nini kati yangu mimi na wewe nasema sina makosa wataka kuniua bure sina makosa the melody you wanna kiss me man come follow me I'll be right here in Africa yeah Mandela Monica and Angela cut me on my cellar don't even wonder how will I be girls they choose me claiming that I'm a cutie the end of 90s into the millennium Toto wa Dandu I'm still rocking the tops yeah yeah ni mimi na mimi ni yeah yeah wenye kusema watasema Toto wa Dandu siku hizi uko wapi niko wa Arusha na fadhili matambi Asira za nini